Udaktari, wanasheria na uhandisi ni taaluma ambazo watoto wengi wanapoinukia wanakuwa na ari ya kuzifanya. Huku idadi ya wanawake sasa ikionekana kuongezeka maradufu katika sekta hizo. Japo Lilian Kwamboka alitaka sana kusomea taaluma ya utabibu, hakutarajia kwamba angeishia kuwa mtaalamu wa upasuaji wa macho, kazi ambayo ameifanya kwa miaka 15 sasa. Kupitia ukakamavu na ujasiri wake, Lilian amekuwa mwanamke wa kwanza na wa pekee barani Afrika kufanya upasuaji wa macho kwa watoto maarufu Bug in the Lens, huku akiwa na rekodi ya kufanya upasuaji 102 wa macho kwa siku kwa wagonjwa wenye utandu wa macho katika hospitali ya Kwale Eye Center. Mwanadada huyu ambaye pia ni mama watoto wawili ndiye anayetupambia makala yetu ya mwanamke bomba hii leo. Majina yangu ni Lilian Kwamboka Nyaboga. Mimi ni daktari wa macho na tena surgeon wa macho. Nilianza ku gain interest ya kuwa daktari nikiwa high school. Nikaitwa Maseno University nikafanye it was something to do with sciences, not medicine. Baba akaleta shida, akaniambia unaachaje university unataka kwenda KMTC. Nikasema I just want to do kitu inaambatana na medicine. Mara ya kwanza nilipofikiria shida ya magonjwa ya macho nilikuwa mwanafunzi katika internship hospitali ambayo ilikuwa inaitwa North Kinangop. Kwenye hiyo hospitali kwa Nyandarua County walikuwa na vifaa vya kutibu macho, lakini hawakukuwa na wenye ujuzi wa kutibu shida ya macho. Waliponigusia kwamba wangependa mtu aende kusomea shida ya macho ndio aweze kupata mtu atatibu watu wao, ndio ikabidi sasa nirudi sasa Nairobi KMTC nijifunze kuhusu macho na upasuaji ya macho. Nikakuja huku attachment kama mwanafunzi, hiyo ni 2008. Nikamaliza attachment yangu 2009, na mwenye hapa akapenda kazi yangu, nikaajiriwa hapa na sijaenda kwingine. Nilipenda huku Kwale, nikaendelea kufanya surgery ya macho, any other condition ya macho. So ikafika mpaka wakati operation inafanywa na 15 minutes, naona mimi dakika 5 nimemaliza, dakika 3 nimemaliza. Na the kind of kazi nilikuwa nafanya ikaonekana pia na Ministry of Health. The head akani-identify, akanipatia scholarship ambao nilienda kusoma kwa London School of Hygiene and Tropical Medicine. Nikafanya masters in public health for eye care. Ni kitu kipi ambacho pengine kimewahi kukufurahisha zaidi katika majukumu yako ya kila siku, na kipi ambacho pengine kiliwahi wakati mmoja kukutia uoga? Kufanya operation nyingi kwa muda mfupi na kupata matokeo mazuri zaidi. Kitu kingine ambacho najivunia ni kwamba naweza fanya operation ya Bug in the Lens ambao ni operation ya watoto, na ni mimi ndio naweza fanya Afrika. Ni miaka 15 sasa katika hii kazi, Lilian, na bado tunakuona kwamba una morali ya kuendelea. Ni kitu kipi ambacho kinakupatia msukumo wa kila siku wewe kuamka kusema kwamba naenda kazini, niende nikafanye kazi yangu ya kufanya upasuaji wa macho? Kwanza kabisa nina passion sana na hii kazi yangu. Then after kufanya, baada ya kufanya operation, wakati naona mtu amepata kule kuona kwake tena, anashukuru, hiyo ni maisha mapya. Hiyo inanipatia motisha sana kuendelea na hii kazi. Madaktari ni wachache sana, wachache. Bado hicho kiwango hakijafikia WHO recommendation. So wagonjwa ni wengi sana. Umetuambia kwamba mzazi wako kwanza hakupendelea wewe kuja kusomea diploma ya mambo na matibabu. Alikuwa anataka uende katika chuo kikuu. Hivi sasa anasemaje pengine? Babangu mzazi anafurahia sana na jivunia kazi yangu ambayo naifanya sasa. Nilipokuwa nimefika mwaka wa 3 kufanya hii kazi, akapanda gari akaja akiniambia na shida ya macho. Nikamwambia tunafaa kufanya operation. Nilipomfanyia, kesho yake babangu hakuamini. Aliamka karudi nyumbani, hata akaambia wale ndugu zake, mtoto wangu amenifanyia operation. Sasa ilikuwa ni jambo kubwa sana kwake. Kwa wale watoto ambao wasichana ambao wanakuwa na wangependa sana kukua
kufanya hii kazi ya macho. Ama wananiangalia mimi wanasema, I wish ningekuwa kama Lilian. Cha kwanza, lazima uwe na ile passion ya kufanya kitu fulani.